Guignao. Guignao. Oui. Partagez la vidéo. Youssouf Saïd Remo. Nimbrumcho Aya Mazao. Bibi Sidila. Wasara Digoni. Asani. Wonsi. Wonvik Hal. Waringe Bernamachin. Watamanye Bibi. Nabon Harus. Watkouf. Thank you. Watkouf. Wajam. Lumagan Yukaya. Ngari ndileo ni Berna Machat. Ehali ya hawayo tambani haku. Kaire. Gardo karibisa. Sukar ziyada. Miriam. Kwara. Yalla. Kwezwa tukufu wa Nzwani, kwezwa tukufu wa Mwali, kwezi wanama norma zero sosio, kwezi wanama njoka uduge video inu, makatidario direkte ya vasa inu, kwezi wanama njoka ujamu idu unge makatia jao, kwezi watukufu wazalendo waloharu mabehewa ya prizo ya bali na bali rangu Nzwani ata Mwali ata Nzwani ata Ngazija wanama walio haru wema lapitali za maziro nyezibu na mwafadhuni ya mtukuzeni ya mnike niyo unono haraka mnejei umakazini shambao amenina na nyimlio haru wema
imakanda ya kandani ni ya prizo za baina baina za hoti za dunia nizi muna jende mpare grasi mrejei mwana unyanyu isha kumwa watukufu leo tijabanu mana tihomonji harumarezo tijabanu leo ni shemeze hanu kutuwa mbiliba nukwezo watukufu na numule video inu watukufu tijabanu nieleze mbabi yezawa sina mafundi maili vanu tanu wadhukuru mafundi maili yao ngabo handani fundi jibrilu ngabo nasi wandu uraka usaidi ya arumwa zimbaina za darasa sijani rongoze na mwanama wa sate na ulo kuka ulu maore kwa ilu wafundi msaadamu sijani bila rongoze sijembili izwe zimenuwe babi haina sujenzima mkamu kwa benze isha Allah wa memyezi mkamu kwa benze nishinde ni ni vire haina suje yamu ni umwe 20 minuti yani nifane 40 minuti ni partaze nizye video kwezo tukufu nga mjio harumae suje ya handa suje ya handa yu imbalia suje ya ustadhi kundi msaadamu leo tukaza jinanzi tika ujale uwanu njeni elezi wanyo wakumori manati wono ilende le 28 je pense ne kan sore wanai hakaida harumwa zemi barza Facebook e fema kawi hakamba mnyanya mana wo mnyanya esanga ni milioni mwishe video meni ndo zamba wo zokana ushahidi na ujabanu mana wo ngema wo kama ore wumi kama ore hunu na ujabanu leo njena bendra bwa ndo kusa tsuzijua esanga miona kufanya zo komentero komande komentera master mesu de amgu minga mwele zwa komori ze kweli mana banu lazimura bene ze kweli leo sjerenge sjerenge mru rimtiama vigo ya sona yo regeola rimbadia mafundi pia komori haina fundi na tuabia mbira ne mwanani mafundi pia komori haina fundi na tuabia mbira ne mwanani kabati mbulo parfait mafundi ya komori ya komori ne mabustine wa matemba kadhi waongo saidiao azali necessaire c'est de wasfanya harumenti yo lo fuvubi manangu wako mizawa umma wako mori manangu wajuwao kamanu zenoko zinu serise wafanyo nai azali wafanyo nai shango saidi ya umbi awongo unafuvu leo tika ujaba Facebook FM womnyanya msaada wako mbele wako mbele juzi Facebook FM ujikazu kangena mapesa ngu habu wako ntimeki ngu wako madrasa ngu fanyo jau ikawuna zimu muzise usawu bedi mshangama yone maana rasheme zao kanini watoto mama mama ni ma journalisti na mafanya formation ne kama uso mungu museze kapia mana amini e kaula shabaka internet ya nono haruka shida muzisa mana nono ngam amini ka nono yudu yofanya azia ngam amini ka yao mnyanya msada mweka wa mba Facebook juzi e kaula mkuja nono karatuka mfoto wa mshindisha malegre ubeidi msada mwamshindika na shida muzisa rinye sokuyote doko kamre kwa fursa yo niwaambi kamini fizikwa film ni wa komori mwishi wa rumaze dai zenti rangu faransa hata la renyo hata martinique hata guyane nouvelle calédonie chini japon egypte senegal na mbeoni ba leo kabanga rambula nao vanu swa ngazi jaso na haina mru vanu yo ujua mwananya yo ujua zembi za hemananya ngazi ja akado ngazi shido nzwa na tuko mwani Shabanu si udaza ingilisi jomana leo tika ujaba ni mjibu msa Adam ukaya utende Facebook FM urodo tuwa mnyanya ukawango na kontimeki ngoli wanu katimili erwa hini mwezi welewe hadisi wala kutu saidi wanu kutu kuyonti wanu wa mambro wa uzuri waduni kwa tu saidia kwa tu saidia shesiguri kwa pesa hatu sivyo hunu maore pia amabiyo ni hadisi ya watu kufu unarumerezo yukuzo watu kufu ikawa lazimu umedi umuzi isi mapisa nguwa hondo dahu basika mwabiyo ni msaadamu mapesa ili ya jika zao kande na mapesa kairi chimburi ilu hana he ulewa na leo ngarabweza kundi chimburi kazi zombi ulewa basa mwabiyo ni fundi msaadamu uzuri wa dini ula kabati mbro uzuri wa dini uto mapesa bala msaadamu ila uwa palashi yo mahala urugula umirereni mimi tika tendea mimi tika tendea mimi dhulenji ulewa donc quand mobile ma pesa ya la ngui dhulumu mana ngui dhulumu si makomori ya roho numa ore
rangowa mahore rangowa nzwani rangowa mwali rangowa ngazija manaye ngushuri kange parfait yekati parfait parce que toi bien zifani shiao harume madrasa hiyo harume nyumba ndo hiyo toi bien zero kwa Allah wa rasulu ana mikamto shaido somo mwezi mu wandu wao musada muendegera rimwa wandu wa paramongo miraru walo harume nyumba hiyo ndio wa hanyumba wa hanwa rogo mirere na kwa bani hiyo inwer deta no hangu banu wenda hiyo se pain no deta 30 minutes donc enyumba hiyo aiwa hawa have nyumba atoli konge virao wa kushi majana maramdaru si sam personi haushashi wa virao yavo harumane shikalashoni haina mwanadamu esam didimash sis makomorie na nguwa maore rangu pia haina mwanadamu yendao yavo ekase la premier fois yendao yavo henda tekeneza kamini na mina wade fulani mana yeye ili ajihanti yavo mwanadamu uwa chikazao yavo ajihanti ukaya yeye ye doktwe haina mdu na tenu na diabetes nguito haina mdu na rengu ito haina mdu na mwana juhamungu ito haina mdu na haja zai tsoma kartasi kuzifanyo haina haina ndo kuiloni duniani bano kuifanyo na izonda abo ngarendo yabo ende kuna biokaya abo enda au birohula au secretary c'est le secrétariat c'est le stole wa sasa ikantiyoni izura ziku mira sanza chikomoni na abo garbi harumona damu wa para 600 person yesamdi ya rabbi na mushendo ninywa ndu mdomo zerezo na nywa ndu wazuri wa dini mambro no zuri wa dini we zimle komori yao mshangirio uidziwo uelewa ya mapesa ya hatu si mdomo ore huno mapesa ya hatu si mdomo ore huno dirito mapesa yao ya to komori musada mkasifanya hazi musada mwele ya chikasa kanjena maage na hazi nguli wa sawa na mati premier iso drabo musada mke haruma radio huno ilo harma fe ilo harma facebook fm e radio hiyo yo hira kwezi FM ngufayo haenda watu wa darasa ya inwer de temps kuru mduli walera sisi erotiji kombien musada mkati haruma 1000 euro par mwa harume hazi ifanya huyo nekabu shidano ngatila karege fish de peyae jeri tola mwoni hili achama la chana chusi le 28 Facebook FM ya kambia ubedi ya limshangama ukanguli wa mapesa sasa ni majurnalisti ya bahoro majurnalisti ya bahoro mwalibose 1000 euro na 7000 euro au shashi Yo mbu msada mkoli kwa situ nisi milioro na kwa mbu fanyo inwere teta kwa ZFM. Ika mfanyo hazasa za tekniko mwoni hozo za hao. Chasi karabu zuri zuri wana hao. Ngoli kwa kusina mshahara wa kwezi ushino tepase milioro. Welewa, leo wacha ujibu uo kaya gene mapesa nguli kwa wano misada uzuri wani ni chao. Wano yegula kanto wacha uzunrabo. Taporo muna uza kanto. Ako nge, garengwe furswai. Yele dukabali kwa moroni hilo. Ni maduka yao pio mapesa hatu logo. Njatimize hadithi nga mjio. Harumu upande. Heli ya rifanya uhulu. Ngarendo ya mwore deri nipisa sekantero. Ho sekretaria yao ya trabu ya iyo. Ya wizio. Ruwa ya mwore deri mwono. Heli ya makaya na mwore mwanchi harumu sali wonga ni mzunguoni. Nga mwotule wame kiru wa mafundali wa mvuni. Nga mwono mvuni. Baside heli ila. Ngotu sa sekantero ila haina wanadamu. Sa sekantero fuwa kati sam person. Iyo sa purkombie na mfani mwangali yao. Haina sam didimashi. Haushashi mwana mamlu ya kwa komori. Ngaribaru mwadu majana mane yago. Yago haina mdu sase kantiero. Olewa. Kwende uribi sase kantiero ila huja wende uzungua siku nendaru. Hende tena rida uweha. Haruma bala uwa jina wende hulu malalao. Umwe malalao yao gada haruma so santiero haka sase kantiero. Mapesa yao pia. Haruma usiku ngani mlabio ni wane wana uo. Haruma usiku samdidimashe. Mana ya samdidimashe liyafanya uo. Zenda muza hezo. Haruma usiku samdi. Ushindo harenge. Haruma bala uwa witi mil ero. Asenki mil ero. Senoru malika. Hakaji ajikaza mabi wa machi mulimu. Aho tuone oo, ngujwe abo, aja Facebook FM, kasi na utogu hunu, ya jada ba mnyanya, wanrabo, kaya kabasi mbunu saidiyo, basi ngure mwe fedha ya hatu, wala, harumazi ya jaza hezo, kabasi ya taja ikuri ikiri uya. Ngani mdamina mezi mungu, kaja heo waju walo, haja ikiri uya. Aho leo urdaza kwa mungazi jamu yatu, ngaramula nao, shai problemu ilio, hene harinjia harumatuabia, Haina sangu tole darasa la ya. Ngeni mana mwone darasa ni mana darasa ni alato mungwa. Hende hari jia harumwazi azimwazi radio. Harini huri deyo suwa ngazija. Kasi wanu wapeu. Wele kwa mwone wadisi mwana mwa wangazija. Hali mwona mwaka wo mwana damu kuchomwa benu bina damu. Harini huri deyo kasi wanu wapeu. Makumori ya rohunu ngazi wezi. Wanzuani wahibi yao wa maore. Ezi plasi zao ezanza. Si wangazija agarono wa maore. Ngaruwa deturunema papiri pashare tawa.
mimi mara ntuki wao mimi mongoni mwalolo wa maore ndo bale akion piati sawa mimi ngambaru a 98 olewa wanahagu na wazabu ntijumano kwa sopa zibakiza hawa kwa tranquili mimi ngamivano a 98 kaurumwa razi 2016 nsuruma nga mjirumu mimi mimi nga mjirumu mimi nga partiri ya 2016 nga minawaluwa angu yabo kwa susu kwa naushinda wanabekaya siwa dhulumu mtisari mwa asosia mwusadia asosiasio abongeleu kawajani mwabie wakomori mdoba kanyu mafundi pia niwezi ya ina mbukeno utiwa ae heni musadamu ya jibu hoi yamu uongu wedo hasibabu dasi na mgezi mbukuna asini musadamu kasina resu ya mahali choko yoti kana ushina unima pisa yala ajena wakomori ya nosi nini mlo komori mwabaka musadamu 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 nini kama pisa yao na mrenge mle mdazi baola njesa wana jiburi mananguri dhulumu siglo hunu na kawate nogo sikirimu eo pande uo kawatahan zame mjue mkene upande uo hoitwani hali mjue kawasa amekaja Facebook film hau kaja nguwa kete nono manata kasu ulikaka wakete nono nono kato mba nafasi ulewa disi donku kawajabu ni mwameo Facebook film ukaya kawasa kwasa yangu mfanyo mfanyo mwakete muzizi mapesa yao mwale ya hundra yao mapesa yala ebu ya hundroda mwanda kakati saidiwa uya hundroda ufanywa sindi simwambia ni mroka ya zaifanya hunu yu ufanya hazi liyo nao inerdueta na inerdueta hiyo se pa mil euro par mwa mana hunu sinigi 1200 euro 1200 kelke je pense tujua ulewa disi donku yone mana nakotani mwambia ni bandeo kakabati mwanadamu mafundi rangu mafundi ya longa zija rangu alo unu maoro rangu alo faransa wanroo pia hena mbukena tuwabia peo urhane mnya ni mwananya ulewa ngamu akte ya vili ijiriu harumaye koshoni hao higo wa wanada mwamba wama fundi kwa zungu wana basi wallahi la anthimu nga mzambo banu esa watototo wasome badiri ekani wakazonda wa mnyezi mungu na nigungue hao mnyezi mungu nikeli siniyeba wabanu anabondrabo gami hunu sada eni mero telefone yangu 0639 60 20 23 mimi ni gami hunu sada wekabu la gendarmeria sada kulawa kuja vera jiju nga abu karifuri yabu ya hondo lise ya hondo koleji na mbepse nga mina restorabo pa nambani mito kayabu nda parola wa 24/24 mi ukabu rangu se zweri hata 23 zweri nini bayawa mi ukayawa ikakweli wabu ndoko za ngrabo wanazunua hina joni pari yabu wafanito chukanza wafani wandu wao go harunga upote funziro mana wamini dola zinchi za wandu yabu harumi madrasa ya hoyo watongona mwene unende kuzungua halalizi tabu zahe olewa habarezi tabu zahe ene hulende kuzungua hula kwenye wafanyi mara lawa banjo kulona chau nga mchuo ndu wararu nga mchuo mwanamshe suo uko ema nisa mfubwa kaya mkazi chao mzwani cha halola ni mwanamme mshuani ko hatu mwanamme mfuma shoge ambu na mshuani ambu yoda avalu karibu ema na uwa hachaka kuzungu mwanamshe wa hamlona hazaya haurufse juu mwezi mungu dumbariki mwanabo cha mwanamshe wa kakana mdumi hau kakana mdua ya kataja mdole awa mbinyia mwanaka na kaumtani hamlona heza nungu hizo ngarisaba ondo wanduwa wano wabuko wanadamu wano yamu ewa bili ngabu mgazija tena mgazija wasa tena hede hame nyi dola ya mwanamshe ulewa hede mga mwanamshe hake alolo kweli ya mwanamshe u mdumbaha ya kama na nae sha hede yama kucha mzungu wa chao haja hai mbinyi hata juzi daka umlona bama juzi siku ya hide ya juzi hawa ngaruma bia wano kaya wangu wao kwa tiyaru yizo tuwa biyambi zilo ziru wetina nezasaya nefenza hatu wa renge hawa ngaruma bia wano kefeza uzuri ya dunia ya ichapao moroni hawa mana nye nyi wangazicha haina mna barembele ni mapesa nisu hale ni honoka na renge na mchuka ila fedha ya uzualimu si nimi nga bisho mana asha mana nabayo ina changu tembeleyo nguchikazo nguchibu wakaye ye nguchibu wadu katimi ero hahulu mbe hahulu chao mapesa lela hundu da huu ya wane mapesa ya toa hunu unu maore misu ya mwosu kuzima dene dao njavi rabu tena amjo dao nene na firme mana bantu fanya naye chakala zimka tika tifilme wanada kwa njua kutia timoni saliva shaka mjo virabo amjo rumamdu eda firme samdia maudu amjo recheva nje mwone wanada mwa mwone kapu kubia nidamu mana mika doro wanda izo nisi habari za fundi msaadamu ya lo nizo hunu heli ya chibu wao kaya banchao vanu karamu la nao si wangazi cha ulewa leo ndunaje ya kia mastaha na meze nongo zahi ya kubali ze yoyoyo shauti je ubiria mana tena kwa ubiria bala juzi akaubiria mfundi mwananya akaunkasa na hawe zae kasi chashi e zae wewe personel zae karna uza mbaba nusha mwa mwai karto uzama ulewe ya disi kabati mwanada ya mwusona mahosa abo mimi tikaza ya wo ulewa tikaza ya wo nga mjiwa mwopalo wa fundi jiburi msha bada ya wo nga mnarenge mana sija abo juzi
si commenté si jalon pango ko mo rapialité bien sûr parce que nous monadam si ka oubena se ko mo rapialité ha no ko zapata na jiburi mono hen ko de ko défendre chama cher daras wolo ya dis si ka commenté ukaya si ka haruma mambo haruma tabu si ka hamba lazina rogo za zendao zro si ka parati ko watelo ni monadam si le chekuma rapialité ti sasa ma zahangu kana miswami iba maha ngamu amini ukweli ujarma ukweli zicha hizo problemu olewa amjibula basu ala kinyume amu kabisi mkwa darasa basi mimi amjio udani yangu unu wabasa mrengi wana dokima watiti kani sitokima za katika utanga uja uti njema unadoku watiti njio kupatisipie mwone zikweli hili njio kwanza nabia mahema nabia nguza hongo ukweli manaka mzee mjibu mzee wangu mzee jima hili yamba kami niti mwesi mwana hangu zikubadi mbada tijansai shati kubaleke mzee wangu paske ebo nane mbaba hangu paske mbaba hake ya mzaya niyaza mbaba hangu wa mbaba mzima mbaba ya mzaya yukura kudimadi wa hali wa hali ya sumaili yaza mbaba hangu yukura wathmani wathmani hali wa hali ya sumaili wa mbaba mzima direct hawa mzima yekete mbaba hangu sheka leo hama yekete mbaba hangu mana mtu mkiaru mwakweni mkiaru mwake sikubali chabu mtu mkweni wa leo amdeko tokima niche mchirangali Sami sio suli kwezi. Yani mbona msimgwa darasa kama ni passport yenu? Ni passport ya hali njailatsa. Passport hiyo. Yo passport kwa Moria ni ya hali njailatsa. Mimi kala za archive. Hiyo passport hiyo. Yo passport ile zenera na kaupashi. Hiyo ya hali. Si jamaa wona 98. Si jamaa si lao 98 hata 2000. 2005. Mwana na huta si de Komori. Basi Komori safari na henda Komori. Sele sili sili je huno. Sija tirenge Komori a 2011 c'est le Komori 2011 yo na 2006 yo yo ngame harma funjiburilu dabode nera nakanga sija na katende gazi jana ko nuka funjiburilu arwe haro bariya muhabara ya hake yabo o muhabara ko fanya ajao o mini na ko sibira ko fanya zembi yo ri restales ruiso nezi archive ngame ni so na yo katte uluka kajira Faransa na uluka jiba uone darasa ya hao hiyo kitaka fanyiwa na hapo mimi ngami jiburilu kamfono ze mfu wo jiba wachika zao yao naona wao wo uluko kaja karwe darasa hii kama taka darasa sheka tika parafu ni jiburilu ikawenda shamle ikawenda moroni ikawenda hiweni haini sana ndo unisede wa shamu shangiria saidia ze mfu mwanzo kana mapesa hapo ngamo ni choi e cartain yo kati yangu na kana mara bona kana lawa 2011 c'est le commode fana 4 c'est le type wa magazi ya duka yode kisha artistry commerce ya hangu siyo na mwangalia wakati naibu iyo kati sija silawa yabo tiba kingazicha mwambaka misi mdoe darasa watukufu silawa tiba kingazicha nga mwoneze visa iso yede passport ya hangu amwoneze passport ya hangu chune ni rumi ya wawa saa wana mdumi ya nyeru waji passport ya hangu mwantao mwangalia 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 na mwondrabo na mwanyi nyima komplike nyima kumwere mwambile ukweli kima sundonu wezi kamtu kubali wanda mi yosika moto wakati hiyo yole passport ya hangu basi silawa banu mwamba kami misi mbadarasa silawa banu deparisi yo moroni
sifasha na fundi jiburilu ngamjonga le passeport ya 2012 sifasha na fundi jiburilu avion nzima e avion yo yo urongolwa e procisionnel ya agencia hayo ya agencia hayo yika kula karibu na mateleki hula ya agencia hayo kati hiyo avion korongolwa e procisionnel sifashia avion nzima na fundi jiburilu ngamjo uona e visa Tanzania fio yule msafara wana kupasha fundi jiburilu wahana zina ambazo ngo za farishi haiho bana mimi kupia telefoni yangu pale ya bono kwa na upara wa mshindi wangu olewa hiyo ndo msafara na pale na fundi jiburilu zina ambazo ndo za kaigo yo luka darasa keti sija sio yule vira e shanzani silawa yangu siri sija silawa yangu kukupewo silawa yangu tibija tireje tiriti pasha tena sio sio e shanzani sio yo ya vili wana Nairobi Kampala sija silawa yabo sija tirenge amvio tende Madagascar Madagascar yo de msafara wa Madagascar zo mpipa izo hazi akura kuna kale duka langu tukara zile duka langu ngasija nikaurungula shopping tukaguza magodoro tukaguza jitu tukaguza baso tukaguza pia zitu sio yo de visa mushi nyangu zo mkoza hazi wodami na makamisi ndo darasa wakati kama takaire darasa apa mwambioni sija silawa yabo sirudi sireje Egypt Tritire je bushimi yo abili yo misafara bien sûr ce qu'on a commencé ça hangu bien sûr chaque qu'on fanya haza ir darasa na msaada sizo izo de service ya Egypte musique tsamane passeport angina ya Egypte ketia abonge si jabana ni mobeni leo ka mimi walorongo yabo kama si ndo ir darasa mimi sanka ndo ir darasa si yar ma ir darasa sha mimi mwengoni mwandu walohunu akosaidia Jibrilu mwengoni no wakati kabata ka darasa rakanga zija na kaufanyaze hazi lewo zija para sikati kana fikira ukaya funti burungu de zilo bure sikaudea kumure kutalite ze message mzishi ya bala pia sikaudea na salasa na kamlasi zija tiundula salasa na kamlasi ngwambo ukweli ngwo ukweli maana mimi nikaujua kabali mapesa na pia alafu funti burungu kabyarenga mimi nikaujua muone apte mwanali maila welewa Kasi mapisa kaya, kasi mapisa kaya ria juu. Olewa, alafu mimi, tika ujava nizina nzabe leo, kamimi, ikanga wano kwa misi mduwa mambu, misi mduwa darasa, ntusangu kaya tena. Esanti na kushangiria, mimi hataba sainu, hatema izo ntuse ishia. Hatema izo ntuse ishia. Hatendumisha hafu timzati izwe maa, asishe maa izo. Awa mwambio nindo. Sitaho wanama, swamaha, haze nungo na wadea, harumaye watapu nezerizo sosio. Zila, mimi na wambio watete nisa jizila, ya dunia izishie, kaya, kweli tika fundi jiburu, tika wamena sasa wabu fundi jiburu, tika tika fundi jiburu, hanzi ya harumanzi ya nziro, abonge ene honga mparoni, ni wanama, mlo haruma erdarasa, rifanya taratibu, rirefundi, rimwami yeka rifanya taratibu, rifanya maya ritoweze maliza wanu, ulewa, ritoweze maliza wanu, neka, tirongwa nai, Amjo swami e katirongo wano la yuspinu wala yukuni minjoy watukufu mana mwanadamu yalo harumadene wobenge hafu ikajudziwa ndunge na droda ze janaza yatidziwa abaka kweli leo inu ngatsafu ndichiburilu ritseyabo rudodai mana uko uko mwandabo ko muhusha wolewa ze kweli zirongolwa yaina hali wanadamu wala pia wanadamu wala pia wanadamu wala pia walo haru mazere zo zira wanadamu wala pia watuje wala wame wamefundi jiburi ndo wakaza fundi jiburi ndo ha eka kweli ngarza fundi jiburi eka kweli ngamu wanzao wamwa mimi kamjo katayari haru mwandu wajo utsanga ililibe mimi kambi na wandu walo hunu wandu wala walo hunu amdo janawa mbakani sofubuga leo shawa mbakaya wa utayari haina mbri atowe bili ero welewa walibe walibe mbu mzima nimekusaba kaka kama mtu wa 1000 euro hapo mtu katayari nisaidie libe mbu mzima umwezi haini mwezi kwa utayari kwa ndu wao risaidia denezi sisi welewa na kumbe batu tuya kwa rungu wabu karba katu milisa euro welewa basi wala kwa rungu wabala kwa mtu mchini wadu unu hama kaya mtu katayari ili alibu wanadolo unu maore leo tijemanu rudu jere shanga zana narikubali kaya fundi ngeharumatambu Rishini rangalie wale wanayasi wanu wakumura kutualite ngolewe hadisi
rishine risaidie rilive ba wanadamu wala ikawa dola wa bala Faransa wanadamu wala wende Dubai wende wafana mashtaka Dubai amwambioni kafundu kutufungwa amwambioni hewe ikawa wanadamu wala bala wadore gamvio bala Paris wende Dubai wende wafani mashtaka Dubai amwambioni ukaya ikawa wende Dubai wende wapasa dekomori lo Dubai mpasa dekomori afanya sinye tuiri ya mwe sirkali ya Dubai fundi mkutufanyo arete mkutufanyo na mkutufungo yosu yosu zirtahawo maudu msio mwaka kumura kutalite wanamundu wa shonga mimi nisikofanyi zahamu tika mimi nisikofanyi zahamu binadamu tika mba wakabala fundi zeno gozina kufanyo nogo za haki tika tingu mbala katina haki sireje wala wanama si watahas wa maha awo wabawa nswami awo zima kizahawo yosu zahawo na miezi mgu nezu zahawo na miezi mgu shansi na uparo tefekea halmano kama nezinu pindi kararege zaeri darasa inu kamjarege zaeri darasa yanyu yu welewa mwahati president wa China mwafanya nungu njema hauma mpara mwamwambia mwahadisi zenungu zinza fanya wadu zatu wanu waliwazi maliza hao hao yotambu mimi tika umana na wanu unu wanu wenje ni kumana na wakunu hena siku tika ushindani tika umana na wanu tika umana yani ya sababu mchiburini chati jati unuka ya karisina haki abubo suna haki na rikia arume haki manabo sisi ngasi haruma uvalimu manayabu ngarithirumu wala wadu zatu wazatu wala kwa sina bahini wanolo Faransa wanolo Faransa wanolo kwa Faransa wanu makomorienda kwa wanolo kazi jaa wawoste hii wanolo Faransa chaa wanolo Faransa kwa sina bahini na mtu kage Faransa kwa liwa 1200 euro haa yu tamu ina liwa 1200 euro na wana na gutena hizo na hizo na hizo lewe ya jari mwambare kwa kati 1000 euro jirmine rondo ya mwana bakaya ngarida ili yao yabo sisi na renzi mama mbro ya erida rasa rikubali rentsi watukufu wa mungu gozoni banu na rentsi alishamezo banu hajiku kana rentsi risiki harumenzi yami ripare fundi kako lingari mwanzao rimwambie ritwalie richokofanya rilive ze credit zinu kaka mashtari zilive shangrenge garanti kaina mwezi haina mungu ngatomba sa euro kando wa mungu mimi ndio kati 1000 euro haina mungu erdara sa karti wa shashi ya pasoto wa 10 euro basi amwambioni kako lingari mwanzao fundi e dunia ni yona yudungo fundi burulu ya harma ye maizwa yana e kari kweli ni karabu nukosa kweli ni mdunga ufundi haina mdunga tuwa 50 euro wallahi e malene yao ya joroha fundi burulu ya hosehe wakatila ya doja yao hachamba fundi burulu ya wakatiba abo hizo damu chaa risilamu kumura kutualite risilamu kumura kutualite kumura kutualite ngufanyu hazi ya saibie ya mtuwe harma tabu welewa kwa lazimu ni mwakuraje etabu ini ya roo Aboleo, sikaureje furswa tabu ilu. Nje wanu, nje nyeleze, tibaka nisani nikane minuti zinji. Nje wanu, nje nimweleze ni wakomori, ukaya mimi. Sambia ukaya mimi, mimi nitapaka mwede darasa, mimi sahani kia mwede darasa. Shatika mwede zihazi, nazifu wanyari mna jiburilu, na kuna kangazija. Nga mtuwa ngali ya pasporo ya jiburilu. Kange ni watava, mana mimi hangutza ilu nja ilata. Ya hangutza ilu nja ilata. Ya hae, mangalia viza yono usiku. Sipashi ya vio yorokolo air procesione. Ya vyo hiyo ikarma indinia hayo ikabala Kenya ruwezi ya kahane kontini bala ya indinia ikayamu ibrio ikayamu sipasha kadondari ya sipasha Egypti sipasha ya Mushini Mushini sipasha ya Irma Dabaskari nozo pia izo nzia za hangu nao kacha usiku napasha na mina usiku zima na mjuanga liya ikaya mardi welewa ika mardi ka 2012 ika mardi le 22 Sijibalo mwezi ndini kamjongalia avyo hiyo nipasha na kujiburini. Hakabali ya mkwaju wa dhahabu mkwaju wa hai ulava ya na joko. Hindi ni mbushuti. Hila kami ya vaya ubalu. Lungana rili ya risala. Aho, njama kaya rili ya risala marika narafanya zile mina ye. Aho, nika narafanya jau kwa lejau. Chasimu marika wemru ni mduga ho. Hema idwa ya hina kaumwanza rangu hale. Aho leo mze wangu mze jimba. Ika mkwoyo aburungu ndokoze kinyume. Unameuka ya... Unabeuka ya mimi kusina mwana huluma ore hau kusina rikari kubaliane na minako mze wangu. Sheka leo, uchangu mwaka wisi mze wangu. Hasila mwaka mwaka haki. Kamasa katabu soko yotisi. Mwura ratitezane shere, ratimane. Wono, manawe mze wangu nga mkubali kambaba hau. Na ya zambaba hau. Ya huzaya. Na ya zambaba hau nga mkubali kwa wangu wawo. Wawo mbaba mzima. Awole oka uja. Hasila mwaka kajari mwaka haki. Minjadi yangu chatipara kumora kukialite sieleza utakweli na mkubali na mniswami hizo nafanya mbaka mkawarumwe haki kani yawezi kutabisha kutazi kweli zaba duungu kawarumwe nzia ho hiyo mimi siwa kawarumwe nzia hiyo nzia hiyo tenu hizo nizo nakwajawa nijenza mbeleu kamimi
Sata ngani arumwe darasa, antaka arumwe darasa. Sika utoa ushahidi fuwa hangu, manadamu ushahidi makaratasi ya uka ya olu. Mimi njaparu na sakaratasi hangu, itzoko yonzi. Ranguluwa arumwe tsinu, na nizo demande se juru, ranzi 98, yoma ashiri na sita. Njalati makaratasi hangu ya wataleo. Olewa, makaratasi hangu ya wataleo njayalata. Olewa, kwa mdo kumatendine yao. Ono, doon kumita na sakaratasi, kwa utani mwani sizenu, katika ura tine duka langu limu, Lino tikaulira ntine inde special na kufanya ndio special wonder mi ngamona wonder wonder mi pokata tikamoto ni pashia hazi ya zahazi abone o le una sema ajaja mcharwa mao ndo jatamwa la merta anabaka jao mi kubali zo nafanya tiswami tina kama katifanya jao au tunataka kufanya jao donc abot kasaya ngamjio arma 2 minutes upande mbachi utundu wo usofana no mwanzo na bewa nama watu kufa kwa morality. Mina minani, na jibi wale zetervi. Si sasa maka minani. Amina minani, heze fikira zahanyu. Sha, haruma zetervi zahanyu. Na mumeoni. Si sha wanamshe, juzi ya kapara yao. Olewa, wanamshe areo kanisi. Si jola mdaobe katajifungu mjini hao. Nyezi muna na mswamihi. Aka ya para yao. Ya kambari, akambaro kwa fundi fahari, ustadi fahari. Wasaidi abudu mwikoni na misanuhu. Aka hamba ukayaa. Harima na afari ya ria hoo, tuirabu wata kumbarasi haruma miso ya hae. Ila titoku ya mpasani, haina mduzo vila waka saharuma nzeo ndeli yoko mwoni. Nsikubali kumura kutualite, mti wa haruma paniki, na mdai nizo zini mwaduga zini. Na mdai zini mwaduga, na mdai zini. Haina wanada mduzo kato ya haruma upotefu, uthurumua kumori, na mjamu jemzambi. Sheka mdu, ngea wandani hae, ikanga mwa suwa, ikanga mwa mdu. Ya chayabu, mtawa chayabu pari. Apeli. Mbuku pe huu nwa? Mtungure marafizi. Marafizi, mtungure marafizi. Ekanga mbumu, ujua huu, wamudu kwa madizo, na mtikubali, mduwa chadu mparani yabu, lakabano mimi, ufahari, alake mwane mshe fulani. Aa, yoti ni homli yo. Haruma nukoza nguzi, na nukoza marangoni, na nukoza karazi jua, karti yabu. Yoni nukona katani mwadini watu kufa kubo na kutalite. Mwanamshe ula mparani na mwende kati mparani tene. Mtukubali mwanamshe yabo, mtukwa niti ya para, hama rogo zinuaji. Zuri zabari za hatu kwa jazadu watukufu. Abo marahaba, walafu wa minkun, yabo katurungo nai, na mbiswa milo kwa watukufu. Marahaba. Fanyo termine. Wana termine.